Bwana asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu sana ambaye anatupatia hii neema mara tena kuwa mbele ya macho yake kwa ajili ya kulisha roho zetu, lakini pia kuwasaidia wasikilizaji wetu walio mbali na watazamaji pia wa YouTube kupata neno la Mungu. Amen. Namshukuru Mungu sababu Mungu anaweza kutupatia wakati pia, wakati kama huu wa huu umri, mtu kubaki mbele za Mungu tangu jana na unafika sawa katika miaka sawa hii tulionayo, na mtu angali mbele za Mungu kuwa mtumishi wake kwa mataifa mengine, ile ni neema kutoka Mungu. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ile. Amen. Na ninawatakia wasikilizaji wangu kuwa na neema kubwa hata kuliko hii kuendelea. Mungu atujalie neema kumaliza katika amani. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mbele nina fika tuseme kwa kipindi ambao au kwa mpaka wenye nilizania kuacha hii habari ya Roho Mtakatifu katika agano la kale niingie katika agano jipya. Nilipenda kusema kidogo kwa wasikilizaji wangu maneno fulani ambayo inagusa roho yangu. Na hii ni juu ya Roho Mtakatifu. Sababu mara fulani kama nilivyowaambia tulipokuwa kwa mwanzo, nilisema kuna kuwa katandansi kubwa mbili zaidi katika wasomaji wa neno la Mungu. Ziko nyingi lakini mbili ndizo kubwa. Hizo kubwa, moja ni ya wale ambao wanabaki na msimamo wa kusema Biblia yote ni neno la Mungu. Na mimi nipo miongoni mwa wale wasemao ya kwamba Biblia yote ni neno la Mungu. Amen. Msimamo wa pili ni ya wale wanaosema ya kwamba ndani ya Biblia kuna neno la Mungu. Maana yake sehemu moja ni ya Mungu na sehemu nyingine po hatujui wanataka kuyatribiwe nani. Wale wanaitwa wa liberu. Na ni hapa kuna neno moja ambalo nilifikiria nipime kulizunguluka kwa kidogo katika agano la kale. Ninapenda kuambia Wakristo, Mungu yule yule aliyeandikisha agano la kale ndiye aliandikisha pia agano jipya. Hakuna miungu wawili tunaoabudu, tunaabudu Mungu mmoja. Agano la kale na agano jipya ndizo zinafanya mkutano au mkusanyo wa kitabu kinachoitwa Biblia au Biblos, yani vitabu. Hivi vitabu 66 ndivyo tunavyoviamini sisi wa evangeliki. Vile vya agano la kale tunavyoviandika hapa ndivyo vinakubaliwa katika ile wanaita kanon Hebraic. Na baadaye ni hivi vya agano jipya. Vingine vinaitwa apokrifa. Vile vitabu apokrifa vinakubaliwa na dini nyingine, sisi tunavikamata tu kama kufanya etude ya Biblia. Lakini tunakuwa na msimamo ule ule wa Wayahudi ambao wanasema vile vitabu utakatifu wake haukubaliwi sana, sababu kukwamo kutukuza wanadamu zaidi kuliko kumtukuza Mungu. Lakini neno ninafuata leo kwa saa hizi ni juu ya Roho Mtakatifu. Je, waliopokea Roho Mtakatifu wanaweza kupotea tena? Je, wale watu walioongozwa na Roho wa Mungu wanaweza kuongozwa na roho ya shetani na baadaye waingie katika moto? Hapa ninataka kuambia wasikilizaji, watoto wa Mungu, tusiwe tunadanganyika. Mungu si mzalimu. Chochote mtu anachokipanda ndicho atakachokivuna. Katika roho ukipanda utakatifu utaendelea kuwa mtakatifu na utatakaswa siku kwa siku. Ukiwa uliongozwa na roho na baadaye unaanza kufanya dhambi na hautaki kuachana na dhambi, ninakusii usikie maandiko tunayoyasoma hapa. Kukule kusema mtu ambaye anafanya dhambi kama alikuwa amezaliwa mara ya pili hawezi kupotea tena. Ninapenda tu msikie maneno ya Mungu na wewe mwenyewe utakuwa mwamuzi wa mambo. Na sipendi kuyatabiri, lakini ninapenda kuyasoma. Zaburi ya 51 mstari wake wa 11.
Neno la Mungu linasema, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondole. Makumi, mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Amen. Amen. Hapa, tunafahamu ya kwamba, hii zaburi ni ya mfalme mpendwa wa Mungu. Hii zaburi ni zaburi iliyoandikwa na Daudi. Na hii zaburi inaonekana kama iliandikwa ule wakati Nathan alienda kumuonya Daudi juu ya usherati usio wa kawaida aliyofanya, ambao hata aliweza kuua mtu juu ya ule uzinzi wake. Na Natani alienda kumuonya. Inawezekana nyuma ya kumuonya, Daudi alipata neema na alisema amefanya dhambi mbele za Mungu. Na baadaye tuseme nini? Wimbo unaonyesha toba yake. Na naanza katika aya ya kwanza. Ee Mungu unirehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Ya kwamba Daudi amesikia uzito wa dhambi, anaitika dhambi yake, na naona ya kwamba nimemkosea Mungu. Anasema unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu imbele yangu daima. Mungu asifiwe. Amen. Alionywa, alisikia, alikubali makosa yake. Na baadaye anaomba msamaha, sababu anasema ninayajua makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yangu. Hataki kushinda na samba wala kuchokesha mwenye alikuja kumuonya, wala mbele za Mungu kusema ninadhani kama nilifanya dhambi ilikuwa dhambi ilifanyika, na dhambi iko mbele yake daima. Na anasema hii dhambi katika aya ya 4, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako, wewe ujulikane ya kwamba una haki unenapo na kuwa safi unapotoa hukumu. Hapa ni kama yeye kabisa anajisikia mwenye dhambi, na naona ya kwamba Mungu ni mwenye haki ambaye anakuja kumuonya. Na ninapenda kuambia hakuna neema mwanadamu anaweza kuwa nayo kama ya kuitika kosa lake, kama ya kuitika dhambi yake, kama ya kutubu dhambi yake. Hapana, hakuna neema nyingine kuliko hilo. Ukitubu, ukiungama dhambi zako na kuziacha, Mungu anaweza kukurudia. Na katika aya ya 7, Biblia inasema, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Amen. Mungu asifiwe. Amen. Msamaha wa dhambi unatakasa. Msamaha wa dhambi unafanya mtu mweupe kuliko theluji. Unajua ukiangalia theluji wa ndugu kule kumapei Nordic, ukipita na unaona theluji unaona kama iko safi kabisa. Lakini kuna mara inaangukia kwa mikrobi. Na ikiangukia kwa kisa katashi kadogo unakaona kwenye kiku. Na hapa ninaona kama Daudi anajua Mungu wakati anaosha dhambi anatosha yote kabisa, na mtu anaweza kukua safi kuliko hata theluji. Angelisema unioshe niwe safi sawa theluji, maana yake anabakia kwa matashi. Lakini akisema unioshe niwe safi kuliko theluji, basi maana yake anakuwa mtakatifu. Na Biblia inasema unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyopondeka ifurahi. Mwenyaya fanyaga zambi hawezi kujua haya maombi ya kuya namna gani. Lakini zambi inaondoa furaha katika maisha. Zambi inachaka mtu anagonjwa kabisa, unasikia unachoka. Zambi iko mbaya. Na ni pale anamwambia usitiri uso wako, usizitazame dhambi zangu,
Uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Mungu asifiwe. Amen. Hapa roho yake ilikuwa inapupapupa, lakini anamwambia Mungu, tuliza moyo. Ewe mtuliza bahari, tuliza moyo wangu. Zambi inaachaka mtu, anakosa amani. Mtu analala hawezi kusinzia. Mtu analala, ukisikia mtu iko na defendre zambi afa kuogopa, kuna mara alishakufuru, kuna mara alishatoka karibu na Mungu. Lakini huyu inaonekana alifanya dhambi, lakini alikuwa ngali karibu na Mungu, na anamwambia Mungu, nisaidi. Moyo wangu pumzike. Nipe moyo safi tena. Sababu gani? Sababu anaona ya kwamba zambi, mtu wengine wanasema, basi zambi moya. Zambi moya nayo ni kitu. Zambi ni zambi. Zambi ni zambi. Iwe moja, ziwe kumi, zambi ni zambi. Lakini asa atendaye zambi, akiungama zambi zake na kuomba msamaha, Mungu humsamehe. Na ni pale anamwambia, Mungu usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondole. Unaona, alishajua kama mtu akifanya dhambi, roho wa Mungu anaweza kumuondokea. Mungu ni mtakatifu. Yesu anasema kama mtu anatubu zambi zake na kuziacha, na akifungua mlango wa roho yake, Yesu atakuja na ataingia ndani ya ile roho. Amen. Roho wake mtakatifu ataingia ndani ya ile roho. Baba watafanya makao ndani ya huyu mwamini ambaye alitubu mbele za Mungu na kuomba msamaha kwa jina la Yesu Kristo. Ataoshwa na Bwana atafanya makao kwake, sababu amekubali kuacha dhambi. Toba ya kweli ni kuacha dhambi, ni kugeuka mtu amwangalie Mungu. Mungu atamsamehe. Na hapa, ikiwa mtu anaendelea ndani ya dhambi, Mungu anamtenga na uso wake, sababu Mungu hataki kuitazama dhambi ya mwanadamu. Ile ni moyo. Ya pili, mtu akifanya dhambi, Mungu humuondolea roho wake mtakatifu. Ya tatu, Mungu humuondolea furaha ya wokovu. Iko mbaya sana. Mwisho wa hii yote ni mshahara. Nao ni mshahara gani? Wa dhambi ni mauti. Na hakuna mtu yeyote ambaye anaongozwa na roho mtakatifu atakayeingia katika hukumu ya Mungu. Ahukumiwe kwa ajili ya dhambi. Hapana. Kazi zake zitahukumiwa kusudi apate ishara ya mambo aliyoifanya kwa kazi aliyomtumikia Mungu. Lakini kama ni mwenye dhambi, ni kuingia katika hukumu kusudi awekwe katika ziwa la milele. Na Daudi hapa tunalolifuata ni kusema, nihurumie usinitosheye roho yako. Sababu kitosha roho yako, furaha yote itaisha. Wapendwa, napenda kuambia ukweli. Kama roho wa Mungu yuko ndani ya mtu, mtu usikia na tabasamu, usikia na furahi, usikia na jengwa, usikia utamu wa Mungu. Na utamu wa Mungu uko mtamu kuliko asali. Kama mtu ameokoka kabisa na roho wa Mungu iko ndani yake, usikia utamu sana, utamu sana. Mungu huwa mtamu kuliko asali, huwa mtamu kuliko chochote kile unachokijua. Kuondolewa na roho ya Mungu ni sawasawa na kufutwa ndani ya kitabu cha Mungu. Mnaona kwa mfano, wakati Mungu amemuita huyu mtumishi wake Musa kwenda kuzungumzana naye na kumpatia plan ya ujenzi wa namna gani hema itajengwa, katika kitabu cha Kutoka sura ya 31, yaone vizuri inawezekana. Katika ile sura ya 31 pale tulionyesha namna gani roho ya Mungu ilikuwa katika Bezaleli mwana wa Uri, namna gani Mungu anaweka ndani yake hekima na maarifa kusudi vitu vizuri vitengenezwe.
Na Mungu anamwambia Musa, roho yangu nilishaipana pale. Lakini kumbe ijapokuwa roho ya Mungu ilisha kutolewa, wana wa Israeli na Bezaleli yuko miongoni mwao. Mnifuate mzuri chenye ninataka kusema. Bezaleli yuko miongoni mwao. Hawa watu wagafanya dhambi. Watu wengi wanasema hivi. Kama mtu alisha kuokoka, hawezi kufanya dhambi tena. Ndiyo inawezekana, lakini fanya angalisho. Sababu hata unabatizwa na roho ya Mungu uko mwanadamu. Na una macho. Na una nia. Biblia inasema nini? Yesu anasema, amri ya Mungu inasema usizini. Sindiyo vile? Lakini mimi ninawaambia, ukiangalia mwanamke kwa kumutamani, umekwisha kuzini na yeye. Maana yake ni dhambi haiko tu tendo. Dhambi ni hisia. Dhambi ni tamaa. Emosio mbaya ndani yako hata hujatenda, ile yenyewe ni dhambi. Sababu mawazo mabaya ni chukizo kwa Mungu. Nafaa kufanya angalisho na hiyo. Ndiyo maana watu wengi hawataki kuomba msamaha, sababu wanafikiri mimi niko mtakatifu sana, basi mbingu ni yangu. Ndiyo, tutaangalia baadaye. Lakini hapa sasa tunaenda mbali, tuone ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuwa iko katika mkutano ndani ya kanisa, lakini watu wanaweza kupotoka. Kiongozi anaweza kuwapotosha. Kuna viongozi wanaopotosha watu. Watu walipata imani mzuri na ya kweli, lakini viongozi baadaye wakienda kando ya neno la Mungu wanapotoa watu. Si ninyi mnajua kama huyu Haroni, Mungu alisha mchagua kama atakuwa kuhani, lakini baadaye influence ya ile dunia alikuwa amo ya wana wa Waisraeli, wakati Musa anakawia juu ya mlima, bana mwambia Haroni kusema, Bwana fanya mbio katika ukuhani yako, tupatie Mungu mwenye tutaenda naye. Sababu huyu ndugu yako alishakawia kwenye alienda, sasa tunataka utufanyie Mungu mwingine ambaye atatuongoza kusudi twende pamoja na yeye yule Mungu. Haroni anasikia influence ya watu. Unajua ni ile pale dhambi inakuja. Majority fait la loi. Bongo inafanyaga loi za wanadamu za kuchagula watu ya dhambi. Mungu anaweza kuchagua kwa njia ya minority. Majority ikamuongoza huyu, akaanguka kabisa, akafanya sanamu. Kwa kifupi wana wa Israeli wakaanguka. Wakaanza kucheza. Na Mungu anamwambia Musa, "Batu yako banakosa. Na mimi nitawamaliza." Musa anamwambia Mungu kusema, "Ndio inawezekana ile, lakini Bwana, jaribu kurehemu sababu watu wamepotoka, ila hata hapo utawasamehe." Mungu anasema, "Nitawamaliza wote na baadaye nitakukamata wewe, nitakufanya mkizazi kingine ambayo cho kitaendelea baadaye." Kama ingelikuwa politisia wa leo angelisema, "Ndio ubauwe boti. Mie nipate nafasi pamoja na watoto yangu." Lakini Musa, mtu aliyekuwa na roho wa Mungu ndani yake, na ndani yake Mungu alitosha sehemu ya roho, maana yake sehemu ya inspiration yake, Mungu anaiweka juu ya viongozi wengine. Mungu, Musa anamwambia Mungu, "Naweka ili ubaya wako. Sababu kama unasema utaua hawa watu, wale wengine wa mataifa watasema kama ule Mungu ana nguvu. Iko Mungu nusu nusu. Waache waishi tu. Same." Biblia inasema Mungu akagairi uovu wake aliokusudia kama atawatendea wale watu. Akageuka. Na lakini ni nini nayo mgeuza? Ni wakati ule Musa analalamika, anamwambia Mungu, "Bwana, ikiwa wewe hautawasamehe hawa watu wako, ninakuomba wewe unisaidie, unitoshe ndani ya kitabu chako cha uzima. Tosha mie ndani, sababu basi ulisha kuona ya kwamba haitawezekana wale watu wapone." Mungu anamwambia, "Hapana. Mtu ambaye atanifanyia dhambi ni yule ndiye nitakaye mtosha
katika kitabu changu cha uzima. Amen. Mungu asifiwe. Lile ni neno la Mungu. Anayenifanyia dhambi ndiye nitakaye mtosha katika kitabu changu cha uzima. Wao shangai. Maana yake mtu alifanyia Mungu dhambi, Mungu anaweza kumtosha katika kitabu chake cha uzima. Ile ndio ukweli kabisa kabisa wa neno la Mungu. Museme tu amin. Amen. Amen. Pale mkumbuke hivi ya kwamba mtu anaweza kuanza katika roho na baadaye atamaliza katika mwili. Walioanza katika roho, si Biblia inaisema katika Wagalatia? Wanaanza katika roho maneno wanaamini Yesu, wanapokea Yesu kama mwokozi, wanaanza katika roho. Lakini wakati wanafika katikati ya njia wanakosea. Kama wanakosea wanaingia katika mwili. Wakiendelea katika mwili watapotea tu. Sababu hukumu ya mwili ni kwenda kwa ziwa la moto. Ni katika Ufunuo 12 na aya yake ya 15. Lakini ninapenda tusome Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10. Pale mtaona ya kwamba watu wanaweza kuwa wenye kuongozwa na Mungu, lakini baadaye watajiongoza peke yao na watazani ya kwamba wangali na Mungu, na Mungu anaweza kuamaliza ijapokuwa walianza na Mungu. Sura ya 10 ya Wakorinto wa kwanza, nitaanza aya ya kwanza. Ningelipenda kusoma tu. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Lile wingu ilikuwa mfano wa Roho Mtakatifu. Si ndio vile? Wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Walipata sawa ubatizo ule tunao ubatizwa kwa maji, wao walipitishwa katika bahari kusudi wafanyike kuwa wa Musa na wawe wa Mungu. Aya ya 3. Wote wakala chakula kile kile cha roho. Maana yake ni waliokuwa watu wa kiroho, Mungu akawapa chakula cha roho. Sawa sawa na vile sisi tunavyoshiriki meza ya Bwana. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kile kinywaji ni sawa sawa na vile sisi tunashiriki meza ya Bwana. Meza inayotukumbusha kifo na kufufuka kwake Yesu na damu iliyotolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Wao nao walikunywa maji iliyotoka ndani ya mwamba. Na Paulo anasema ule mwamba ni Bwana Yesu aliyewafuata. Maana yake Yesu alikuwa katikati yao. Mnaelewa? Ndio. Ukiendelea pale chini. Lakini wengi sana kati wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Wote walibatizwa. Wote walikula chakula cha kiroho. Wote walikunywa maji ya kiroho. Lakini wengi kati yao Mungu akawaangamiza. Paulo sasa anasema, kwa nini anasema yale maandiko? Aya ya 6. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wao nao walivyo yatamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa. Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimujaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na mharabu. Basi mambo hayo, mnifuate, mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na misho ya zamani hizi. Kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama na angalie asianguke. Amen. Amen. Unaona
Mtu anaweza kuwa katika ulimwengu wa roho, lakini kama anapereshuka, anaingia katika ibada za sanamu. Hapa mambo makubwa saba. Wanaabudu sanamu, wanaketi kula na kunywa, wanaketi kukula. Pale kukula haiko dhambi, lakini kukula mtu amsahau Mungu. Wakanywa, kunywa haiko dhambi, lakini ni kunywa vitu ambavyo havikubaliwi na Mungu. Wakasimama wacheze, kucheza haiko dhambi, lakini kucheza kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kama unaendelea katika aya ya tano, na uasherati, kuoa haiko mbaya, lakini kwenda nje, nje kinyume cha ndoa mtu aliyoifanya. Kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja, siku moja watu 12,000. Wala tusimujaribu Bwana, ni sita ile. Na ya saba, wala musinunguniki. Wakanmunungunikia Mungu. Ile iliacha wanamalizikia jangwani, ijapokuwa sehemu kubwa yao ilikuwa imejaliwa neema kuona mkono wa Mungu, lakini wamoja wakabaki jangwani. Na Paulo anasema ilikuwa mfano kwa kutuonya sisi tunaokuja zamani hizi, usudi tusije tukawafanane, ili tusiondolewe katika mahali petu. Nilikumbuka kitabu cha Ufunuo sura 2 na mstari wake wa 5. Ufunuo sura yake ya 2 na mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: Bas, kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Amen. Amen. Unaona, Mungu anaweza kuwa amekuweka nafasi fulani kama unafanya dhambi na unaendelea ndani ya ile dhambi na hautaki kutubu, Mungu atakuondoa, anakuweka pembeni. Se toka karibu na mimi, kwenda kule pembeni. Umeamoni kama ile inaweza kukua vibaya sana mtu kuwekwa kando ijapokuwa alikuwa karibu na Mungu. 13 aya yake ya 13. Neno la Mungu linasema: Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu. Hapo akaapo shetani. Unaona kama hapa ijapokuwa majaribu iko, watu wako wanauawa kwa ajili ya imani yao, shetani yuko katikati yao. Aya ya 12 inasema ijapokuwa mmekuwa waaminifu, lakini ninayo maneno machache juu yako. Fanya angalisho, unaweza kuwa uko pamoja na Mungu na unatembea pamoja na Mungu, lakini kunaweza kuwa maneno machache ambayo mtu anapaswa kusahihisha katika maisha yake. Nayo ni gani? Kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya wana wa Israeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Unaona pale unajua fasi nyingine mtume Paulo anasema mimi nikikuta kwa yebi kwa naabudu masanamu na nyama ziko pale, basi kukula ile nyama kuna maana, si ni ya Mungu tu, cha lazima ni kule na nimshukuru Mungu mwenye alifanya. Lakini hapa Biblia inasema attention, sababu wenye dhamiri dhaifu kama wanakula ile nyama wataikula na kukwazwa na dhamiri zao zitatiwa jeraha. Na yeye anasema Balaamu alifanyaga mayele akakulisha watu sadaka za mizimu, na baadaye akawafundisha kama mwende mzini tu na watu, na pale mtaona vile Mungu atawapiga. Maana yake waliotoka huko Misri walifika jangwani, lakini kwa ajili ya makosa yale maneno machache, ni mawili yale maneno machache, Mungu anawapiga kwa yale maneno machache. Pale tufanye angalisho, mtu anaweza kukataliwa na Mungu. Ndio, mimi nilisema wale walibero mara nyingi wako na yale magumu, sababu mara nyingi wao wanadanganya watu ya kwamba mtu akisha kuzaliwa mara ya pili hawezi akapotee tena. Mtu akiwa na roho wa Mungu, roho wa Mungu hawezi kumtoka tena. Attention,
yeye anayefanya dhambi ndiye nitatosha katika kitabu changu cha uzima. Haiwezekani mtu kuendelea ndani ya dhambi kila leo. Uliiba jana, uko hapa unaiba. Bana kutosha, unaenda pale unaiba. Bana sema ni mwizi, unaenda hapa unaiba. Na mtu yuko anasema ninajazwa na roho, na ninashaka mimi na ninaoga. Haujazwi na roho ya kweli, unajazwa na roho ya werevu, roho ya ujanja. Unatoka hapa unafanya dhambi, unazini pale, unazini hapa, unazini pale, unazini, na unasema nina roho. Attention, mtu wa Mungu aangalie, ukifanya dhambi tengeneza. Usipotengeneza, Biblia inasema nitaondoa kinara chako kwa mahali pake, basi nitatupa pembeni. Tumrudi Mungu. Acha ujanja na teolojia zenye zilishaga kufa zamani. Neema ya Mungu ilishajidhihirisha, lakini inatukataza ubaya wote. Tito sura ya pili na mstari wa 11 inatukataza ubaya wote. Neema ya Mungu. Katika waraka wa mtume Petro anasema iweni watakatifu sababu Mungu aliyewaita naye ni mtakatifu. Tunapaswa kuwa watakatifu sawa Baba alivyo mtakatifu. Na kama tunafanya dhambi, tubu, tengeneza dhambi yako na acha. Penda Mungu, tembea pamoja na Mungu, mkono wa Mungu ukufuate. Kama watu wanafanya dhambi wanataka kufa, wanataka kupotea hata milele, hatuwezi kusaidia kanisa kuendelea kuambia Wakristo mnaweza kuwa mnafanya dhambi sababu ninyi mkaandikwa katika kitabu cha uzima, sababu mkabatizwa na roho. Hapana, Mungu hataki ile. Yuko kanisa ya Laodikia ya uvuguvugu tu, ni bizani tu kama tajiri, pesa zitakuwa mingi sababu wenye dhambi wote watakuwa pale. Nyumba ya Baba haiko nyumba ya biashara, haiko nyumba ya dhambi, ni nyumba ya utakatifu. Na inaomba watu walio na nia ya namna ile, iwe nao mngoja Yesu wajitakase. Kunyakuliwa ni zawadi ya wale wanaoishi katika utakaso. Dhambi ni hasara na hukumu kwa wale watu wanaishi ndani, sababu Mungu atawahukumu tu. Akisema hakuna jehanamu, funga kinywa, hakuna jehanamu, na Yesu alishasema kama moto wa milele huko. Wewe unakuwa na mafundisho mazuri zaidi kuliko ya Yesu, ukapata ufunuo wake. Yesu ndiye alitoka kwa Mungu na neno lake ndilo tunapaswa kujenga juu yake. Amen. Yesu anasema ya kwamba sisi tujitakase na tupiganie ufalme wa mbingu kwanza. Ya kwanza ndiyo ile tungoje kwenda kwa Mungu. Napenda kuambia Wakristo hii inaitutie katika tahadhari ya kwamba tutengeneze maisha kila siku itwayo leo, na tungoje mwana wa Mungu anayekuja kutukamata. Hakuna mwenye dhambi atanyakuliwa wakati wa baragumu. Mungu atubariki. Amen. Amen. Kwa ajili ya neno lako ambalo tumelipata tena siku ya leo, tusaidie Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu kila siku unakuwa na lile ambalo unaandaa kwa ajili ya kundi lako. Na ndio maana tunasema asante, tunasema jina lako libarikiwe, jina lako liwe sifa. Bwana utujalie neno lako lishike, tusilisikie tu, tusikue wasikilizaji, lakini tuwe watendaji pia. Jalie neema Bwana, masikio ya roho yafunguliwe, ili kila msikilizaji ambaye amesikia neno hili apate kitu katika maisha yake, apate sehemu hata lipate kuleta mabadiliko makubwa katika mwenendo wake na tabia yake. Jalie neema, tunakuomba zaidi sana, tunakuomba Roho Mtakatifu tujaze, ututawale kila siku na kila wakati, ili kila wakati tunapotembea, tunapoishi, tunapogusa, tunapowaza, tunapofanya kazi lolote lile, tutembee katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Neema hiyo tunakuomba Bwana utujalie. Mtumishi wako ambaye umemtumia tena siku ya leo, tunakusihi endelee kumjaza kila siku na kila wakati ambapo tunasikia neno lako, tusikia kwamba tunapata maneno mapya, tunapata kitu kipya katika maisha yetu. Bwana utukemee, Bwana utuonye, Bwana utufariji, Bwana utuguse, Bwana utupatie chakula cha kila siku. Asante Mungu, sawa utaifanya kila wakati tuombapo kwa jina la Yesu.